mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama. EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango. Niko hapa leo na wenzangu kama wajumbe wa bodi, bodi ya mamlaka, mamlaka ambayo imepewa dhamana na serikali kisheria kusimamia ujenzi wa bomba la mafuta kwa upande wa Tanzania kutoka Mtukula mpaka Chongoleani Tanga. Kazi zetu ni za kiudhibiti, na mdhibiti kazi yake kwanza ni kupokea ombi kutoka kwa yule ambaye anatekeleza mradi kwamba ana nia kutekeleza mradi fulani ambao uko chini ya udhibiti wetu na ana uwezo aina fulani na ana watekelezaji kwa maana ya watu na uwezo vile vile wa kifedha, lakini vile vile wa kitaalamu. Kwa hiyo tunakuwa na mahojiano, tunatembelea ikiwezekana maeneo aliyopo ambapo anataka kuyafanyia kazi, na tunapata taarifa mbalimbali kwa njia zetu, halafu tunafanya maamuzi kufuatana na sheria iliyoanzisha EWURA, lakini sheria za nchi, sheria ya petroli na kanuni zinazotokana na sheria hizo. Na vile kuna baada ya kanuni kuna taratibu, na yote haya tunazingatia katika usimamizi wa mradi huu. Lakini kubwa ambalo limesisitizwa ni lile ambalo linazungumzia mchango wa kitaifa katika utekelezaji wa mradi huu. Sisi tunaita local content, lakini kwa kweli ni national content. Na kusema local content, kuna ile hisia kwamba local ni kitu cha hakina uwezo sana, ni cha kinapatikana kwa hisani au nini au kwa ubora usioridhisha. Hapana, kwa kweli sisi tunazungumzia kuhusu mchango wa kitaifa, taasisi za kitaifa, kampuni za kitaifa, watu katika utekelezaji wa mradi huu. Hilo ni jukumu letu. Bahati nzuri kuna uelewa mkubwa na utashi mkubwa wa kutaka kufanikisha utekelezaji wa mradi huu mkubwa, mradi wa kimkakati. Kwa hiyo kitaifa ni kama vile tumejipanga vizuri tu, na tunatumia njia mbalimbali za kufikisha huo ujumbe kitaifa na kwa wananchi wanaoguswa katika kupata mbadala wa maisha yao ya sasa. Na kwa haya yote mawili nasema kwa kweli na kwa dhati kabisa kwamba si kweli. Na ningeomba ambao wanasema ninachosema si kweli wao wanasema kweli, basi naomba ofisi zetu ziko wazi kabisa, tuongozane nao tutembelee maeneo ambayo wao wanafikiri kwamba wananchi walikosa haki za binadamu, wananchi hawakupata fidia za kutosha, wananchi walipunjwa au wananchi walilazimishwa kwa mtutu wa bunduki au kwa nguvu kabisa kuondolewa. Kumekuwa na taarifa za kupotosha, na taarifa hizo kwa bahati mbaya wakati mwingine zinatokana na sisi wenyewe kwa maana wa Tanzania. Nadhani kwa kupokea yale ambayo yanazungumzwa nje na kuyarushwa kama vile yanatoka Tanzania, ndio maana nasema wahusika na hilo tunawakaribisha. Milango iko wazi. EWURA, TPDC, wizara, kama wanataka kupata ufafanuzi, kama wanataka kutembelea maeneo ya mradi,
kama anataka kuongea na waguswa, tuko tayari kusaidia katika kufanikisha uelewa wao kwa swala hili. Maana yake tuko wazi. Sisi taarifa tunazopata ni tofauti kabisa na hizo ambazo zinazungumzwa huko. Inakuwa ni dunia mbili tofauti. Tofauti kabisa. Sasa wana nia gani au na malengo gani? Nadhani hayo ni malengo yao, sio malengo ya kwetu. Sasa sisi lazima tuna malengo, na malengo ndio haya ya kwamba tufanikishe mradi huu kwa faida ya Uganda, faida ya Tanzania, lakini hatimaye ni faida ya Afrika. La pili, wakikosa sababu za hizi ninazozungumza za haki za binadamu, sijui nini, watu wamehamishwa kwa nguvu na hawajapata haki zao, watakuja na swala linazozungumzia kuhusu huu mradi utaathiri mabadiliko ya hali ya hewa. Unajua wanaochangia katika utoaji wa hewa mkaa kwa mfano duniani sio sisi wala sio Afrika kabisa kabisa, ni wengine, na wao wanawajua, na ni huko huko wanakoandamana. Sasa nadhani wangelenga huko ingesaidia sana. Mafuta yataendelea kutumika duniani kwa miaka mingi ijayo, kuna juhudi kadhaa wa kadhaa, lakini haiwezekani Uganda ikagundua mafuta ikasema inataka kuchangia katika majukumu ya dunia ya kupunguza hewa mkaa, kwa hiyo mafuta yabaki hapo hapo. Wao hawakuendelea namna hiyo, waliendelea kwa matumizi ya mafuta hayo tena kwa bei nafuu, na mpaka leo ndio wanaotoa hewa mkaa kwa kiwango kikubwa, kiwango cha ujumla, lakini vile hewa mkaa kwa mtu mmoja katika nchi zao. Nadhani nguvu kubwa ingeelekezwa huko na sio kwetu sisi. Sisi na mikataba mingi ya kimataifa inasema, na bahati nzuri nimekuwa mmoja wapo katika kufanikisha mikataba ya namna hiyo ya kimazingira, ya mazingira. Kubwa katika mikataba hiyo ambayo sisi kama nchi zinazoendelea tunasimama kwenye nguzo yenyewe ni nini? Kwamba jukumu letu kubwa sisi kama nchi zinazoendelea ni kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu. Alafu mengine yote yanafuata. Sasa utainuaje hali ya maisha ya wananchi wako kama huna miradi ya namna hii? Kama una mafuta lakini huwezi kuyatoa. Kama bado mafuta hayo yanahitajika na kwa kipindi kirefu yatahitajika. Sasa tupambane katika hoja ya je, mtatumiaje mapato yanayotokana na miradi mikubwa ya namna hiyo kufanya nini? Kuboresha hali ya maisha ya wananchi wenu. Hilo ndio la msingi. Umaskini, kuondoa umaskini na kupigana na umaskini. Hawa hawatusaidii wala hawazungumzii hilo. Kwa hiyo nadhani sisi tumesimama katika misingi imara, na kama nchi zetu zote mbili, na tunatekeleza huu mradi kwa faida ya wananchi wa nchi zote hizi mbili, na matarajio yetu ni kwamba matokeo yake yatakuwa ni kuboresha hali za maisha, sana sana kuondoa maskini. Ukiondoa maskini sasa unaweza hata ukawa katika hali nzuri ya kupigana na adui mkubwa ambao ni mabadiliko ya nani, tabia nchi. Maskini hawezi kupigana na mabadiliko ya tabia nchi hata siku moja. Kwa hiyo wanalolizungumzia kwamba tusitekeleze miradi ya namna hii, wana maana tubakie kuwa maskini siku zote. Na hilo nchi zetu zote mbili zimesema hapana. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati.